umeweka bayana kabisa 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 hii leo. Abdulkarim Amini Popat, mtendaji mkuu wa klabu ya Azam, akasema kwamba alikuwa majana na amemaliza mkataba na sisi, kwa hiyo from today sisi na yeye hatuko pamoja tena. Imekuwaje mbona? Umeisha jana mkataba wake. Ndiyo, mkataba umekwisha, sawa, lakini imekuwaje? Manake ni moja kati ya nyota mliokuwa nao mnawategemea, hamkuongeza tena mkataba? Yes, mchezaji kuongeza mkataba au kutokuongeza inategemea na performance yake. Ngoma msimu wa kwanza tulivyomsajili alifanya vizuri sana, alifunga magoli katika mashindano yote, magoli 15, 10 katika ligi na mengine kwenye FA na Mapinduzi, na ikiwemo moja bao muhimu kabisa la nusu finali ya FA Cup na KMC ambao lilizipeleka kwenye finali Lindi. Kwa hiyo alifanya vizuri na hatimaye mwaka jana mwezi wa 4, kutokana na performance yake ilikuwa nzuri, tulimuongeza mkataba wa mwaka mmoja, lakini kwa msimu huu hakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kutokana na mahitaji ya kutokana na report ya kocha wetu mwenyewe ameonelea hatuweza kuwa naye tena kwa msimu ujao. Yaani maana yake ameshindwa kumvumilia kwamba labda pengine angeweza kubadilika kutokana na hali ya changamoto hii ya mapumziko ya corona na vitu kama hivi. Ati ukweli, hata mimi na wewe ambao sio makocha, mchezaji mpaka leo ligi ingekuwa imeshakwisha kutokuwepo hii corona, lakini ana magoli mawili tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hapo huwezi kumuongeza mkataba mchezaji huyo. Lakini mwaka jana mwezi wa 4 alikuwa tayari ana magoli 10 mpaka mwezi wa 4. Kwa hiyo tuliweza kumuongeza mkataba. Ndio, maana yake kiwango chake kinashuka, yani kinaendelea kushuka, kurudi nyuma maana yake. Yes, hatuwezi kusema kama umeshuka au akijashuka. Mpira ni una mambo mengi, kwa hiyo wachezaji wanapitiaga changamoto nyingi. Anaweza msimu huu akawa iko vizuri, msimu ujao akawa sio vizuri. Sisi tunamtakia kila la heri huko endako, na Ngoma bado ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo anaweza kuwa msimu alipitia changamoto, lakini kwa anapoenda kwingine anaweza akaibuka tena na akaendeleza tena ile studio yake ya ufungaji. Azam, nyinyi ni moja kati ya klabu hizi ambazo zinachukua wachezaji wengi sana wa kigeni ambao wamekuwa wakiwasaidia wakati mwingine ndio hivyo mambo yanakuwa tofauti. Nafasi yake sasa inachukuliwa na nani ili kuziba pengo lake? Sisi hatutofanya usajili mkubwa, sisi tunategemea kuwa na usajili kama kwa idadi ya wachezaji watatu tu, na hii ni kutokana na mahitaji ya mwalimu. Sisi Azam FC siku zote tumekuwa tunasajili kutokana na matakwa ya mwalimu. Kama ukiangalia kwa kipindi kifupi tu cha nyuma, alipokuwa mwalimu Hamsi alihitaji wachezaji watano ambao yeye aliwahi kufanya nao kazi, ndio mmoja hapo alikuwa Ngoma, Chirwa, Kutinyu, Lianga, tukampatia. Kwa hiyo na mwalimu Etienne pia naye alileta mahitaji yake tukampatia. Kwa hiyo na Usioka ana mahitaji yake ambayo kashatupatia, tunafanyia kazi na mpaka ligi kabla kuanza tutakuwa tayari tumeshafanyia kazi. Ndio, hawa wachezaji watatu ambao unasema mtawaongeza, wao ni wa kimataifa ama mnaangalia soko la ndani pekee yake? No, wa kimataifa ni mmoja tu. Sisi kikosi chetu kinajitosheleza, ni mmoja akizidi sana labda wawili, lakini mmoja wa ndani. Mataifa gani ambayo mnayaangalia? Sisi tuna utaratibu wetu, maanake watu wasifikirie huwa tunakurupuka tu. No, tuna watu wetu, tuna kwanza, tuna maajenti ambao tumeshafanya nao kazi muda mrefu, tunaamini na tuna mascout wetu Ghana, Ivory Coast na Zimbabwe. Na ndio watatokea humo mwana. Hata ukiangalia kwa klabu za nje, hata klabu za Europe wamekuwa wakifanya kazi na maajenti wanaowaamini, hata wakiwaletea wachezaji waangushi. Tumeshaona mfano, tumempata Jordi Jusmisi hapa, tumempata Tigere Jus, ameshakaa miaka mingi na kiwango chake kimekuwa still consistent, yake iko pale pale juu. Kwa hiyo ndio tunawatumia hao hao. Ukiangalia kina Yakubu, kina Amoa kutoka Ghana, ndio huko tunapoenda sisi. Nafasi ya mlinda mlango Razak Yabarola inasomeka namna gani hapo kwenu? Razak bado ni mchezaji wetu halali na bado tunamhitaji, tunahangaika namna hii mpaka yeye Amoa na Yakubu, tunahangaika bado namna gani wao wataweza pia kurudi, isipokuwa kwa kuna changamoto kubwa, kwa sababu bado mipaka yao haijafunguliwa na
Ghana kama unavyojua ni mbali sana. Kwa hiyo Ghana kivyo ugumu labda waende chingine na chingine ndio waruke kufika huko. Kwa hiyo bado zina changamoto hiyo. Kwa sasa wachezaji gani ambao walikwama mara ya kwanza na